Haya, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kokote kule ambako mnanifuata. Siku ya leo ni siku tena njema, siku ya furaha kwangu, siku ambayo Mungu ametupatia tuzungumze tena, tuwe na neno la kuchangia katika ufalme wa Mungu. Nikukaribishe mtoto wa Mungu, nikukaribishe mtu wa kabila takatifu la Mungu. Nikukaribishe tena katika kipindi hiki. Wewe ambaye Mungu amesema ya kwamba hakuiti tena mtumwa bali anakuita mwana. Nikukaribishe yule ambaye Mungu amesema ya kwamba wewe uko wa ukoo wake, ambaye umebarikiwa wakati umeingia na umebarikiwa wakati umetoka. Acha tuwe pamoja katika kipindi hiki na tuzungumze madogo kwa siku hii ya leo, siku hii kwa furaha kwako na iwe ya baraka kwako. Nimebarikiwa sana kwa wakati nilikuwa niko na tayarisha muda huu mdogo. Nafikiri kwamba na wewe pia utabarikiwa. Kwa kawaida mimi sitakuwa mrefu sana katika hotuba yangu hii fupi kwa YouTube, sababu nikupatie muda mwingine mwingi wa kutafakari, muda mwingine mwingi wa kusoma peke yako neno la Mungu. Bila kukawia, tutakwenda kusoma katika kitabu takatifu. Acha tusome katika kitabu tunasoma katika kitabu cha Youshua, sura yake ni ya 9. Sura yake ya kwanza tafadhali kumradi, na mstari wake wa 9. Biblia inasema hivi. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na shujaa? Usiofu wala usivunjike moyo, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kokote uendako. Amen. Kwa kusoma hivi tunafarijika sana sana sana, sababu katika usomi huu, tuko tunaona mambo ambayo yananifanya mimi nizungumze na wewe leo. Imefikia wakati kiongozi mmoja anakwenda na mwingine ambaye alikuwa anamrudilia anafikia kuja. Huyu alikuwa ni ndugu Musa. Mungu amemuita Musa. Unakumbuka shabaha ya wito wa Musa haikuwa nyingine kama haiko kutosha wana wa Israeli katika nchi ya utumwa Misri, huko ambako walikuwa katika kongwa ya wana wa Misri, na Mungu akainua mtu mmoja. Siku ile ni tuliongea ajili ya nani? Ajili ya Samson. Tukasema ya kwamba Mungu akitaka kumsaidia mtu ama akitaka kusaidia taifa, hajaongea na watu wote, hapana. Mungu anajichagulia mtu mmoja katika huyo mtu, alafu Mungu analeta wokovu ya watu wengi. Kwa mtu ambaye aliyeona Mungu alitembea katika familia ya Waisraeli waliokuwa Misri huko, akamuona mtu mmoja. Huyo mtu mmoja naye alikuwa anaitwa Musa katika familia ya Walawi. Na wakati Musa alikuwa amegunduliwa na Mungu, Mungu akamfanya ya kwamba apitie maformation ama apitie mafunzo itakayomfanya awe kiongozi mzuri katika kuongoza watu wake. Hili tu wakati Musa aliishi pia katika mazingira ya Farao, haikuwa kitu nasibu, hapana. Kuna wakati mwingine maisha ambayo tunayapitia leo ni maisha ya kututayarisha katika position zenye tutakwenda kuzichukua kesho. Tatizo ambazo tunaanza kuzipitia leo, kuna wakati mwingine hizi tatizo ni mafundisho ajili ya baraka ambayo tutakwenda kuwa nazo kesho. Sasa Mungu akamchagua Musa, katika kumchagua Musa, Musa akafanya nafasi yake, akatosha watu wa Israeli Misri na kuwapeleka katika njia ya kwenda Kanani. Na hapa hajawafikisha Kanani ajili ya mambo mawili matatu. Mimi sitazungumza hayo leo. Lakini kukakuwa tena mtu ambaye Mungu amemchagua kumrudilia Musa. Nikwambie, esheke ama kushindwa kwa kiongozi ni kwamba akose mtu atakayemrudilia. Ukiona kiongozi ambaye anayekuwa Melkisedeki, ambaye hawezi kuwa na mtu wa kumrudilia kama yeye hayupo, sababu sisi ndani ya mili yetu hatuko vyuma. Unaona, vyuma ndio vinaweza kuwa vinakuwa na siku nyingi sana ya kuisha. Hata chuma chenyewe kinakuwa na muda yenye haikiwezi tena kuendelea, sababu kukikuwa moto ikiwepo na chuma kitakuwa hakita kuwepo tena. Unajua kukikuwa vitu ambavyo vinaweza kumsumbua chuma, hata chuma yenyewe haitakuwepo tena. So mbele ya siku mtu
ni lazima ajitayarishie nani? Ajitayarishie mtu atakayemrudilia kwa nafasi yoyote ile, ikiwa ni utumishi, ikiwa ni kazi, ikiwa ni hali zozote zile. Na ndio maana katika nchi zetu kunakuwa vitu vigumu vigumu sana, sababu hata hao wakubwa wa nchi hawataki kwamba watu watawarudilia. Hawatayarishi mtu ambaye atakayemrudilia awe na mawazo kama yeye ya kuongoza nchi mbele na maendeleo. Ndio kwa maana watu wanabaki katika viti mpaka sijui bunduki ndio iwatoshe yako, ama sijui ni magonjwa. Huyo ni mtu ambaye ameshinda katika uongozi. So Mungu akamchagua Youshua. Huyu Youshua mwana wa Nuni ndio amechaguliwa. Na huyu Youshua ukumbuke ni mtoto tu kabisa wa kimafunzo wa Musa. Musa amekwenda naye katika hali ya kumsaidia na kujifunza kwa Musa. Ukumbuke huyu Youshua mwana wa Nuni na Kalebu ndio walikwenda tena kule pamoja na hao wengine wa 10 wapelelezi walikwenda, na hawa Musa na Youshua na Kalebu ndio walileta habari nzuri. Sija kwenda huko sana, lakini nilikuwa nataka kusema hapa ndio tuko tunazungumza. Musa hayupo tena. Ni ndugu Youshua ndio anakuwa hapa. Na huyu Youshua maana yake nini? Nitakuwa niko na usowefu wa kusema maana ya majina ya watu ambao niko nazungumza. Maana ya Youshua ni Youshua. Youshua maana yake ni ukombozi, mkombozi. Ina maana yake kuna watu ambao wanakuwa na majina iko na maana sawa sawa. Youshua, Youshua, Hosea na Yesu, hao wote maana yao moja ni ukombozi. Hao wote maana yao moja, Hosea, hao wote maana yao ni ukombozi. Ndio kwa maana itakuwa iko vema kwako kujua maana ya Youshua. Unajua kwa timu nyingine jina inamvaa mtu. Huyu Youshua amekuja kwa wakati mgumu sana. Wakati watu walikuwa wanapitia katika jangwa na kuna kuwa makabila mengi mbele zao zenye zinakuwa ziko zinawatisha. Kumbuka huyu Youshua ni mwanajeshi. Ni amiri jeshi, anajua vita sana. Amepigana vita miaka 40 karibu ya Musa, lakini alijua ugumu wa jangwa. Wakati mwingine fulani akafikia kwamba anaogopa, hawezi tena kuendelea, nasikia kama vitu vinamchanganya sana. Ndio wakati huyu Mungu anakuja na kumtia nguvu. Sasa hapa ndio tumesoma ya kwamba aseme uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Sasa tuseme kidogo tu kwa ajili ya uhodari. Kwa nini mtu anaweza kusema uhodari? Kwa nini uhodari? Kwa nini uhodari? Kwa nini? Kuna mtu mmoja amesema ya kwamba uhodari sio kutokuwa na nguvu ya kuendelea, lakini uhodari, kama ningesoma, uhodari ni kuendelea hata kama unafikia kwamba unakosa nguvu. Unasikia kwamba unakosa nguvu, lakini katika kukosa kwako nguvu unaendelea. Ndio uhodari. Mwenye amesema hivi ni Napoléon Bonaparte. Sasa uhodari ni nini tena? Uhodari ni ile kuwa na ushupavu. Uhodari ni kuwa na ushupavu. Uhodari ni kuwa na juhudi, ni kuwa na bidii. Uhodari, hapa ninasoma uhodari ni kuwa shujaa. Uhodari ni kuwa imara. Unajua kukuwa hodari ni kuwa imara. Ndio uhodari. Uhodari ni kuwa imara. Sasa uhodari unaonekana katika nini? Uhodari haujaonekana wakati mtu analala, hapana. Uhodari tu unaonekana wakati kuna kuwa matatizo. Unaweza kujua kwamba mtu ni hodari ama ni shujaa zaidi sana katika vita, katika challenge. Ndio utaona mtu kwamba ni hodari. Unajua mwanajeshi akitoka nyumbani analaga nyumbani kwao ya kwamba mimi nakwenda na sijui kwamba nitarudi. Huyo anajua kwamba nikienda huko kwa shamba ya mapambano na kwenda, lakini sina matumaini hakika kwamba naweza kurudi. Lakini huko anajua kwamba nitakwenda. Akifika njiani anaona magari nyingine inatoka kwenye shamba ya mapambano, wengine huko wamevunjika, wengine huko wamekufa. Lakini yeye anasema kwamba hata hivyo mimi naendelea. Haijatosha hapo, akiwa kwenye mashamba ya mapambano anapiga risasi, wengine huko wanavunjika, wengine huko wanakufa, lakini yeye hajakimbia, anaendelea kupiga adui. Huyo mwite hodari.
Sasa uhodari inaonekana, uhodari wa mtu unaonekana katika vita. Uhodari wa mtu unaonekana katika vita. Na huyu uhodari ni kitu cha ndani kikubwa sana kinamtofautisha mtu na watu wengine. Mtu ambaye anayekuwa hodari ni mtu ambaye Mungu amempatia nguvu ya kupatia watu wengine matumaini. Unajua dunia ya leo siku baada ya siku inakosa watu ambao wanakuwa na hodari na washujaa. Sababu tunakuwa hatuna mashujaa, tunakubali mambo yale tusinge yakubali. Sababu tunaogopa watu wengine watasema nini, tunaogopa watu wengine watatuzania kuwa tuko aje. Tunakuwa tunajificha nyuma ya maandiko mengine ajili watu watusamehe. Unajua leo duniani ukisema ya kwamba hii ni zambi na hii haifai, watu ambao wanaishi katika nchi za Ulaya, kuna mambo ambao wanaita LGBTQ. Ukisema kwamba hii ni zambi, LGBTQ, na makanisa mengi tu wanakubali hayo. Wanakubali ajili watafute msosi ya watoto, watafute gisi watoto watakula. Wanakubali. Ukisema kwamba hii kitu si kweli, ina maana yake unakuwa adui wa dunia. Ina maana yake utakosa kazi, ina maana yake utakuwa hauna rafiki, na wale wa LGBTQ wanakuwa na pesa sana, wanaandika mabarua, wanakutia mafoto za foto yako kwa watu wengine wote, wanakuona kwamba wewe ndio shetani. Hata kama hivyo sasa, uhodari ni kuendelea hata kama dunia nzima inakuchukia. Unajua hii si rahisi sana mtu uone mtu katika kundi ya watu sana, kundi ya watu inaenda njia moja ama inaenda kushoto, si rahisi sana uone mtu tu mmoja katika kundi lilote nzima aende kuume. Lakini ikiwa huko kuume ndio kunakuwa kweli, moyo wa uhodari unasema ya kwamba mtu aendelee. Moyo wa uhodari unasema ya kwamba mtu asikate tamaa. Moyo wa uhodari unasema ya kwamba mtu aendelee. So hodari ni mtu ambaye anasimamia kweli hata kama hiyo kweli itafanya ya kwamba asishi tena. Hodari ni mtu ambaye anasimamia kweli hata kama hiyo kweli itamtenga na marafiki. Je, wewe uko tayari kutengana na rafiki zako ajili ya kweli? Uko tayari kutengana na watu wengine ajili ya kweli? Uko tayari kuambia watu kweli hata kama huo ukweli ungetuma ya kwamba watu wakuchukie? Hodari. Hiyo ni hodari, nilikuwa nasema hodari wa kwanza. Kuna kuwa hodari katika Bwana. Huyu ndugu hapa alikuwa anaambiwa, Mungu iko anamwambia aseme uwe hodari katika Bwana na nguvu zake. Hodari katika Bwana. Hodari katika Bwana. Hodari katika Bwana na nguvu zake. Hodari katika Bwana. Kukua hodari ni kukua tena na courage, ndio wanaita courageous, kukua mtu iko na courage, courageous, ama kwa Kiswahili cha Kongo, mtu ambaye iko na courage, ndio wanaita mtu ambaye iko na bidii, anafanya sana kwa na bidii, kwa na bidii, kwa na bidii. Ni kitu kikubwa cha ndani ya mtu ambacho mtu akiendea ndani, watu wengine wanaambukiwa. Ni lazima kutokee muhodari mmoja apindue mambo makubwa. Unajua nimekuambia tokea zamani ya kwamba Mungu hajasema na watu wote, hapana. Lakini anazungumza tu na mtu mmoja. Huyo mtu akizungumza naye, alafu anaambukiza watu wengine. So, uhodari unaambukia. Uhodari unaambukia. Uhodari na kuwa na nguvu katika Bwana unaambukia. Unajua viongozi wa leo ni lazima tutie watu nguvu. Kuwatia nguvu ni kuambia kweli hata kama kweli hiyo inauma. Mungu ni lazima atakwenda kusaidia wale watu ambao watakwenda simamia kweli. Mungu inafika wakati anaenda kuamsha watu, anakwenda kuamsha vijana. Niseme na wewe kijana unayenisikiliza. Uhodari na kukua na bidii na kukua shupavu kama vile huyu ndugu Youshua alivyoambiwa hapa katika Bwana, ni kusimamia kweli wakati dunia inalewa kama mlevi. Wewe simame. Wakati watu wanaendea vitu visivyokuwa vya maana, wewe simama kwa imani yako. Je, umeshafikia nafasi ambako unasikia kwamba imani yako inayumba yumba? Umefikia nafasi ambako unasikia kwamba imani yako imekuwa challenged? Jipe moyo. Uwe hodari katika Bwana. Katika ndoa yako umefikia nafasi ya kwamba
mambo yaendeki tena. Katika kazi yako umesikia kwamba mambo haya watu wanakuchukia kabisa kwa sababu ambazo wewe usizozijua. Uwe hodari katika Bwana. Simamia misingi ya imani yako. Je, umeanza kazi, umeanza sijui biashara, umeona kwamba watu wengine vitu haviendeki. Vitu unajaribu kufanya hiki na kile, vitu haviendeki. Kukuwa na bidii. Unajua bidii si kwamba leo utafanya bidii alafu hapo hapo mambo yanabadilika, hapana. Bidii ina maana yake ni lazima uwe na bidii alafu uendelee katika bidii. Sio kwamba utafanya leo bidii alafu kesho kinyamaza vinaishia hapo, hapana. Lakini bidii ni kazi ya kufanya kila leo. Unapoamka ujipatie kazi ya kukuwa na bidii. Ndio uhodari huo. Uhodari ni kusema ya kwamba hata kama nalamka sina nafasi kwenye nafikiri kwamba pesa ya kupatia watoto chakula itatoka, lakini unasimama na uhodari, anza na maombi, omba, ukuwe na bidii, gonga mlango, tafutisha na utapata. Ndio uhodari huo. Watu wa hodari ni watu ambao wananyanganya shetani maeneo yake katika injili, katika mambo mengine, na wanampatia Mungu tukufu. Nikuombee Mungu leo uwe hodari. Nikuombee Mungu leo uwe shujaa. Nikuombee Mungu leo ushangaze dunia. Nikuombee Mungu leo uwe mtu ambaye anakwenda kushangaza dunia. Nikuambie kitu kimoja. Kuna kuwa kitu ambacho kinaitwa hii hodari. Hakuwezi kuwa hodari wowote ule bila imani. Sababu kama hujakuwa na imani ambayo inaongoa milima, basi unashindwa. Sababu adui wa imani ni woga. Ukiwa na woga hawezi kuwa hodari. Wahodari hawezi kuwa na woga. Askari akienda vitani akiwa na woga, huyo hajafaa kabisa katika kazi ya askari. Woga na askari haviendani. Lakini ujasiri huo, hata kama woga unakuwa na kuendelea mbele na kusema kwamba mambo yatakuwa mazuri huko, ndio mshindi huo, ndio muhodari huo. Na hiyo ndio kazi ambayo siko tunafanya. Je, unaona kwamba vitu haviendeki kwako? Mimi niko nataka nikuombee leo. Nataka tuombe pamoja na wewe. Nataka tu tuombe katika masaa haya, katika wakati huu tuombe, na tuambie Mungu ya kwamba aongeze kimo cha imani yetu, aongeze kimo cha uhodari, aongeze kimo pale ambako tutakapofikia tunasimama kwa mambo ambayo yanakuwa yana challenge imani yetu, tutasimamia tu imani. Tutaona mifano mingine kwa siku zitakazokuja ya Meshach, Shadraka, Abednego. Na utaona kwamba watu wamesimamia imani na Mungu hajawahi kuacha mtu wote ule ambaye amesimamia imani. Tafadhali nikuambie kwamba kukuwa na woga ni hali kawaida. Ni hali kawaida kabisa. Unaweza kuwa na woga na katika woga wako ukakuwa na imani pia. Ndiyo inaandikwa ya kwamba woga ni adui wa imani. Lakini hata hivyo, katika ile woga wako ni lazima udirije ile woga wako ama udirect ile woga wako kwa Mungu. Yeye akupatie imani, akuze imani yako, usimame kidete kiasi unaweza kuwa shujaa. Mungu akubariki ndugu yangu kwa siku ya leo. Sijui nini ambayo unayopitia. Je, ni magonjwa? Nikwambie kwamba imani inakuwa ni chembe ndogo ya aradali ambayo inaogeuza, inaweza kuleta msitu mzima. Imani pia ni mwanga, ni chembe ndogo ya mwangaza katika giza kubwa. Vitu vyote vinaonekana kwamba vile haviwezekani, lakini simama na uhodari katika nafasi hiyo. Simama na uhodari katika matatizo hayo. Simama na uhodari katika shida hizo unazozipitia. Je, wewe uko mtumishi wa Mungu na unaona kwamba mambo hayaendeki, unafikiri kwamba utashindwa? Simama na uhodari. Usiende kushoto, usiende kulia. Wengine wanaenda usijui mafinansima huku na kule. Simama na uhodari katika Mungu. Mungu atakuacha. Mungu ambaye aliyekuita hajakuita ajili ya kutupe katika jangwa, hapana. Nikuambie hivyo. Mungu alikutosha Misri. Anakuita katika jangwa. Si kwamba tu akuio mumu jangwa, hapana. Lakini anakuita katika jangwa ujifunze kiasi uwe mtu mzuri, uwe mtumishi mzuri katika Kanani. Uwe mtumishi mzuri katika inchi ya asali na maziwa. Kwa hiyo, ubarikiwe mtu wa Mungu. Nitakwenda kuomba pamoja na wewe. Sijui
unakuwa na shida gani na unakuwa na matatizo gani, lakini tuombe Mungu ajaze imani, ajaze mafanikio katika maisha yako. Mungu Baba, katika jina la Yesu namuombea huyu ndugu anayenisikia na kuniona kwa siku ya leo, sijui uko wapi, lakini Mungu umuwezeshe huyu, umsaidie, umpatie neema, utujaze kadiri ya uwezo wako, utupandishe nguvu ya imani, utupandishe nguvu ya mafanikio. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu. Anayepitia matatizo ya ndoa, umsaidie, leta mwangaza. Anayepitia matatizo ya mafanikio, leta mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Wanaopitia nguvu shida mbalimbali, uwawezeshe waone uhodari. Watumishi wako wanaopitia mambo magumu, wanaokuwa challenge na hiki na kile katika makanisa yao, na waombea katika huduma zao, na waombea wapatie uhodari na kusimama kidete, wapatie ushujaa na kusimama imara kwa jina la Yesu Kristo. Haya, asante sana kwa kunisikiliza. Umenipatia muda mzuri tena kwa kusikilizwa na wewe. Nimeona tu furaha hii, nimeona tu nafasi hii, ni opportunity. Mimi ninamalizia hapa, lakini nikuambie ndugu yangu, ikiwa wewe umebarikiwa katika njia moja ama nyingine kwa message hii, na kuomba uende kuklike kwa katika shene hii yetu, ni Chance Beast, tafuta kwa YouTube, klike hapo alafu ujiabone. Ninakuwa na mission moja. Mimi nimemuomba Mungu na niko na kuomba wewe pia, ya kwamba kwa mwaka huu tufikishe zaidi ya 1000 ama 1000 ya watu ambao wanaotusikia, ajili iwe huduma nyingine hapa kwa YouTube, sababu hapo kwa YouTube kuna kwa mambo mengi sana. Utusikize na utusaidie. Je, utakuwa nawe katika miongoni mwa wale watu ambao watakwenda kutusaidia kufikisha watu 1000 ambao wanajiabone katika shene yetu, na hii huduma ifikie watu wengi? Kujiabone kwako itakuwa ni njia moja ya kusupport hii channel na kufanya ya kwamba tufikie wengi, sababu video zetu azioni na watu wengi. Nakumbuka video ya nyuma tume shoot, na wewe ulikuwa huko mtu wa kuiona, watu 74 ndio wameiona hadi hivi. Ina maana yake tukiwa wengi, ina maana yake watu wengi watakwenda kuiona. Na kusii mwana wa Mungu, utusaidie, acha uambie wengine, watu wa rafiki zako, uambie watu wengine ambao nao wajua ajili ya channel yetu, watumie na wa subscribe na wa like hiyo video, kiasi Mungu aende kufanya mambo makubwa pamoja na wewe. Haya, alikuwa wako mchungaji Chance BC Mwabenzo. Barikiwa.